But one group, you can see what has happened. Last minute cancellation, we have to close down. Cindy? So I just want to thank you so much, everyone, who made sure that stage in Ndaju, lights in Ndaju, screens in Ndaju, Team Parrot, thank you guys so much. But we have to adhere to the government directives. Kwa sababu the number of tickets that had already been sold, wamefanya review yao, wakasema it's a bit dangerous to have this event now. Okay? So mazee, hasoli yetu kidogo yenye tulikuwa tupate leo, imekunywa maji, and I just want to thank you guys for everything that you guys have done. Everyone wanted to make sure that this event goes out big and better. Sindio? We tried everything we could. Tumejaribu sana. Magari zilikuwa zikam, nini, wasewa kwa magari, wasewa relax, wasewa fanye kitu. But after reviews, we just want to thank the government for trying to keep everybody safe. Na tukianounce the next day, kuna tu timu moja bado itafanya hii kazi. Sindio? Inaitwa Team Parrot. Sawa. Sasa musi kufe moyo. Najua ni hustle ya vijana. Lakini kama imelala, imelala. Mazee, cheer up. I need you guys to cheer up. I need you guys to cheer up. It's a very sad one. But all said and done, God atatu see through. Sindio? Make sure ume mask, ume vaccinate na kila mtu. Na unajua kila mtu hapa tulikuwa shaga na kila mtu wako vaccinated, si ndio? Basi ngapi wako vaccinated? Wote. Asi wote wako vaccinated, timu yote. Hapa bado kulikuwa ikuwe vaccination center. But all said and done, thank you guys. We shall live to fight another day, si ndio? Na event itafanyika, si ndio? I want to thank Team Parrot, every single fan mwenye alikuwa amelipa ticket, kila mtu mwenye alikuwa around, everyone. But event hakuna. So, let's bring everything down. Na ile saa tulizipandisha na, tuzirudishe down, tujaze lori, we shall fight another.